Sawa bro. Saba feri. Wajifanya mjuaji sana. Mimi sina bagi kama hili. Sina. Tuangalie. Waona? Liza. Asi Liza. Bagi meza. Bagi Liza. Waona? Hai. Mimi mwenye hata sipaki boda. Sipaki. Ina hile nilikuletea kumia. Uliniletea ni? Ushawahi niletea? Umewahi niletea? Caro. Aquí me la hago una esquema. ¿Vos? ¿Me ves en el lugar? Ey, no me puedo echar Ni vipi? Hebu nieleze ni vipi? Ingekuwa ni mimi ingekuaje? Shika hiyo simu. Mbona ushiki simu? Si waona? Karo tena.